Nako mega izongia. Mane ngai respect. Watu tamwini wao. No mega ningi mengi yake. Ono guye ndi zotu kangai. Kuma shambi kine wada nenu. Che mwini ambati. Sili ondo mwe wazili. Musi yendele sili wawu. Lakini mwede mweze. Mwazapote ya mundome. Kwanza wata nzika. Welcome back ingi ndi ni Warik BTV. Na omu ndi nituwa mandana na Kidhungo Maima mwene. Atu nenge story. Atu tabi ondo kuna ilie. Na plani ilawe nasio. Na nicha uendezi. Uwa tamuna. Neza mwende yada. Aituende neza muno. Iye. Na wadi izawa. Ai omondro manda nondo wa ke scenario na pe niwa ya kuiva na ndio maana naye ni mno na maina yake kila kina atumie mpaka kibikabu niwe kitumi to manda auto elezi pa na ile hata mpaka bezo bikabu oh kwa mea zegwe jao no da mea zia nona kwa zi ke ni heshima pala mazi si na hizi kina umete pa yani kindu kina mbizi mpaka kizo bika pa ugina viki ya ngine kwa zi ke ni heshima na ngine ayo motongo ina na mwini mwana na ni na kitu mchao mkwa za heshima. Ni kwa kauka kwa za heshima. Kaina hivyo. Labda ina songe ya makuli kidogo kwa lona ya nakulia. Hii nondo anakuwa na hiyo mundo. Ado nimeenda au maana hii ni ona mbiti. Bizi ni andao kinene yote. Nondo na ngiwe mtu mea. Yo ndo ile anaki maana. Lakini nake kelo nenda omana ina mudabizi kwa uti yale kanaba nae kwa zani ya heshima ni manguli wa nanguli na kwa na masongia na makuli wa nanguli tiyo bukiva wabuka wangu ino lewa nambie nengi nangula zia nasongia makuli wa nanguli makuli itiyo kino kita ino nambie makuli wa nanguwa na mwete ya nisa nungu nange ina ya osasi ya kasi ya ukulia na wazi ya vikuwa osasi ya kwa siya osongia kuba ina na any problem anakulio makulio na kuzazia kwa sababu kozi ya kusungia na mwanangu majibu ningi baina ya na mwanana ndio na yozi kutwa si nota nota makulio mna zungia na ningi ningi baina ya na hivyo hii ndio kuna swali ya kanisa ndio the right answer ya kila na kula sia na kitu cha mbele no ni wambo lika stage be wambo mu appreciate ndio yana na ken hata kidogo ara kidogo nangi ndadi na muona kia ni nge timu na nawa timu ni manzangu na timu kwa ndina kila sababu ya mwanenga ndaye nondo yua na yakobo wa wadi ana ke miaka yemu kwa lakini pia yao mkuwa ba imondo weka na kwa kethi andiye kila yao mkuwa pia si ndo weka kwa kethi ya na kwa yu na kwa ningwa na itinze yo na maana ni uswidi ya labda ndio maswani hata na mkosea heshima lakini niandao umonio kile kidogo weka kulingana na kuona kielewa titakie sawa kwa mtumio zidi atakana bana ina tena pena kitu mchao mko si andaya lakini beki kitu mchao msungia akangole makoli kwa ni mami noma na kana maima ana kitao songia makoli tu yovu maima ndanzi ni no dha ukaamba tisi yakeni na pia umemaa kwa madha ukaamba tisi yakeni bado no si kuendea kudha kuomba ndini kana no ngamia kudha ukaamba tisi yakeni ndi na sababu ya kwa mwadho kambati siya kenundu ni bata asio kana kwa adhoko mama imai mika siyo kio kwa nambati siya mutumiozua nambati siya sawa but in fact keni wina nambati nzeo na imu ni mwanane nambati siya kia ndo imasiendete no kidogo tutavia siya kendi bata asio itavia wende undu ya ni utuwa siye kwa mbati siya ke hii tena hata kidogo na ndina sababu ya kwa siya ikakona we kwa maima kana ndika akona ye wana kwenye bada asio ngona lakini tavia siyo keni liwe ya nasio the reason ni baato no tavia ubandi wa mbadi wa nduina dinasio niziende ya na usungwa lakini itavia no siyo teo kubamba haka iliotue kwa mtu miyake kwa miyaka ya gei nengi tena imo na yata wakia ya kakwina ndatue kama ima otakio naka ya kakwina ndatue kama keni tuwa siyo nanga musambiata ndatue kwa maria kwa huu ake kuatota yika yake ake kuatota miaka yake basi ndina sababu ya mkwase ya heshima hata kidogo sina hata kidogo upande wabaya Facebook una mitandao ni yaku nituona kindu wandi kakana onewe kindu kinene chukite chukindu kini kiva maima nondu andwe menda kwitha mevripti mama mei chui chao metele baya maima official ilani YouTube yaku tiyo ngoma nengine mwana ndika hako mendita spana boye. Ti wadhi metele. Kuna minaume ya peke ndo mpya. My expect wadhi.
ye nono yu inandiwa komedi ye ye nandi soma news kila wala kuna metele na wadhi kwa huo nekwe wadhi tole cha mpya na hati ya tewe na maondo mainge nambati yore latu ina ee no kinze haina mambo mingi lakini nota kione kani kinze kinene mono Aya ya dina ambati ndaza lezi ni omwaza kumbati nonginazi thesi ya natakwa hivo hivo tu. Ok, kitu kingi mashabiki menda omana. Bado, no kuende ya kuita ni wawia na keni. Na weta ni wawia na keni, ukaenda haka na... Ebyo, nondo ni manda ambesa. Lita di na keni. Lakini, yata wana nga yata wana nondo ni omundo. Abiefu nga biefu. Yata mboka nga yata ngima. Di nondo yata hii. Yata mboka unga kulumanya ngima. Atiko manza. Lakini, yata Heshima nga yata Heshima. Njika laki wabro, ni unia nga anu ndaya muno. No kilanda habariki wajondi huya. Kwenda yanga unia nga bingi pyo. Labda unangia takuyani. Lakini na wangu ya, doka ya zeku expect. I was also wani ya mimaito wakuongia, haiwezekani. Lakini wana nganda yangu ya vana ndaya, na kuna wedi ya tena. Kana ya nganda ya kumi nguwe vana male, kumi kwa ziyana. Na wangu ya zeku ya vana kia gita asukuma ati enoka. Mwikoma? Haa, nengi nengi ya jewa ni omundo. Yeah. Kwa hui anytime business yibo, ndu bageni ya kuhili ena kuhili. Kwa kuna wadhi. Bora tu, edhe mundu muhima. Ayata wana nga yata wana. Edhe mundu mangatha ni mundu muhima. Pai mundu bau kuitongia muongo. Dina kitu michawo mkosi anda ya. Lakini aki haka mkosi anda ya. Dina kitu michawo mwene anganda ya. Nangi niki? Nigo. Kana labda, nichawo nithandia kuwelewa. Ayyeba. Ndaya yiba wana anda ya. No, madharao. Ayiba wana angi. Kukundu kaze kwa expect. Udharao mundu wa kuheshimu. Ayyeba itoneka. Wana musi ulo kusia ite. Tamwana. Niwele kuhuna ngandaya. Aka wakuthi wanakuthi usanga nechao kwa wakuthi ya. Wanda we mwana. Nondu ni homo siyele kuthayo kuhuni siki tumichao nenga ngandaya. Wanaenga kwake. Wanakunenga anduangi. Ndaya. Kuhundi na problem lakia. Atiotu kidoko, tabia siyaka kidoko. Tisi hazika yake. Kini kinduwezi tu ikiona for a long time. Kanano ndiona? Ya Maima. Unegwe tu kipayamba kukamewadhi yake ya munuta wa trace wa connection. Anga trace kaa chini hapa si connection. Juu chukie muzuke. Yikuwa ni nondo trace ya doko maa connection. Ndale kukila kethi yo mashambiki. Kwa ni mashambiki ala mwaka kuiva na mwaka kwa connection. Na ala mwaka kwa connection. Ala mwaka kuiva na mwaka connection. Ala mwaka connection na mwaka kuiva. Kwa nito mbea yu trace nondo doko maa connection. Ona mwondo mese na nile ukila. Anga yu mwaka kethi ya. Ayo nondo kia nyingi na ya stage. Bro nunenga ya mwondo ya lakini doka mwaka ya. Pai mwondo sotwe kangai. Ona kwa nenga enda ya nondo kangia ya. Disotwe kangai. Lakini ndaya yetu, no siyotu kanenga na watandu. Lakini tukaya songia. Nizo tuika ngai. Ngai tu na watu waila ukia. Idi wa ndio na watu minauka maundasi tuika tunenga ngai ndaya. Yonu ngai nawe. No hindi ya sao kia mundu. Mbaba ito waneka. Nangila mundu mkunde yegu ya uo. Mwanga kuwa mundi. Pura mundu mkunde yegu ya uo. Mundu mkunde yegu ya uo. Nakamote maagibanga. Yegu ya uo. Kapa uwe ila uwe sao kwa uwe kwa tasoja. Tukaya sao kwa nundu wa uia. Aiwe the atu wakitia kalundu kule aliki ndo na ndo masia to kitama na o ye na vini ngi vini yake mundu mugunda yewe hawia na ende yewe hawo kito neka ida we mundu muna ku defend au nenge chimo kwa mone oh kuto anga ndakeza kwa sia one mugundu mugowe kidata na chao yi ndo muzamu ya kiyata bali nyi risiga ni na chao nya yo no nze kwa gaya tai na nze kala sai kai yuke ni mweta na chao nya ye yuke ni mwanya yuta na ke kada tiyo kuna kuna wila anesa huni ndiye ndakuone ene muno ndo ni mwini na kwa nini nambathi kungwa nanga ndaya hai mwini mwana ta Maima lakini mwanda yake ongathi hai muzungu muzungu acha andaye na ke yi mwanya yi mwaye na ndi tikwa thoku ona la melo lo kibende ke yi mwanya yi yiye da na ke e yi mwanya wa hai Dibara la kuyanga wa mbingi siya maendeo. Kana siya mbesa nondo. Isu ni baraka siya ngayi. Lakini loko wendo kathi ya ndo heo ni nadikiri. Ndikiri ya nachawiyo. Mwana kwa kwa mwende ni alikina lomena nadikiri. Alami mbaki ya kiembe ni resort. Wandema nadikiri. Majini alami ya kwe kia floor. Kwa alami ya kia ceiling. Alami ya kia gypsum. Alami ya kwa wall landscaping. Wandema nadikiri. Yes. Ni ano uli yana. Nidhuku mwana ndomena nadikiri. Wandema tengeme ya Maima. Musala wa umosa hakuwa kwa. Mena degree. Mena zio. Ala meka wiring kuhu. Ala meandee na kuna department. Ziondea siendea kiembene. Fata wa. Onde mena degree. Mane kitu no. Maima. Kila kia maana imbeza tiki somo. Na baya doi ya nadhan tuwezi yu. Na ini ziwe zi. Andu ingi baake na mati naame na kisomo. Kwa alama teha somo. Alama teha na apyo. Kwanza adu ingi baake na yu. Mwana biashara ata Maima. Mwana ambeza.
Inazo nda me kadhiye ko me kadhiye ko me chochi aka ina degree. Ko ma dana kendo. Ngi ndo chawo me ndo chawo. Imwa mwa mwa ken ma ateo miaka onzinde ta. Na go dambe yo kuina tena. Nondo ne mondo ume. Kuma mbadila wa ina nda mosia. Kuma mbadila wa ina ni school. Bonyo mwa sine ta bios. Ni nondo yetai. Kuma mbadila wa ina ni school. Kuma mbadila wa ina ni nondo yetai bios. Kwani unako we bende bro. But if you know, you know, however, you don't know what's here when I put to the reality. You don't know when I Zindia mine, Zindia Mek, I go on Zinda to Namunuka Miaka, constant number one degree then again. Eh, Wago Moon, the only Nigerian gentleman at degree, Mamita Ambos, Mamita Wanda. Eh, Kina Mazona Yagendonia. Eh, I owe you. Tuanenga nonda ya. Ndaya ni onze yo. O tuwa yolo. Tuanenga nonda ya. Tuishyo neza. Ndaya ya kethapo. Tuwa ndiye tuwa yolo. Tuishyo neza. Lakini nondo ye mwona. Na ye mwkwe vyane. Nani nzo. Nda kwa nyamadhi umuwa zindete. Kumelewa mbiye kuna ndaye mwuzi yae. Mbaka wa yu. Na kwa nipata ambazi siya mutumiozi. Mwona. Lakini mponye wa mwatu zindete ndiye nonde yetei. Vios. Yani wethe yetu na kubalie. This bro kuna ndo maana usina na ndo asindie. Yu yungule wao kwa again yu usina ndo asindie. You look as on a challenge. No mwe. Ulogeza kumnya wadi usinde ndo data views. Nyamwanga ngokile moko na sienyewe mundo meko. Ndio moto wangu ni meko. Lakini au ai munuka amana. Ai wato neka. Wato neka mani. Wato neka. Eh. Ndio kwa mundo mugunde kwa wao. Wakiino akwita ndo kwa wao. Mundo mugu? Ndio kwa wao bro. Kundu kaya soki yo, kwenye nondo na manu waka kwa. Bao na mwa nondo na kwenye teyete ya nondo wa imondo. Juhu ya ndombi ya nondo, na hile kuhubudi ya nondo nita wa maimai na ninko nenga hivende. Ukete ya nondo za kuinte ni yoka ambia broi. No nenga shio na jeo, lakini kaadika siyo. We na mwana wako ambia kaadika siyo. Wanakwata mwono kalewa nyewe. Spano na keno wachao. Na wana indabia kaadika siyo kwa litika siyo. Lakini yundu kia saika la mwote ya mbosu ya ino ditu ya kanga hibro. Nenga hiyo anda yato nukangia. Yes. Kino kili yao, nidhi ya nuna mashambiki maa keni, nuna mazunga haya hata. Ala mazunga amba disi yake, nuna mazunga haki, dhungo mnyo wadhi mao, tangu lilisi yone, ya nuna mazunga kusema kweli. Masapota maa keni, nuna masapota mao, oma Maima, nasu ni wazi. Lakini nuna batea nda ya bro, kito oneka. Paane wazi wa tangi mangi ya tamboka, na kizia mbuki ya mbire, o direct. Mashabiki ma Rikibi TV na mashabiki ma Maima kila muenda ni kwatia ni mwenda mwe ansadi Maima ni wanena na ni wa clear kila kindundu kiili ah si kila cha muhimu tu nonda ya ndio ya mudia pio Maima kwa mashabiki mako ah kwa mashabiki mako kwa nyandi mendete ndio mezi lakini Maima bete kile tu ni the new mwindi yote wia yani with the nimesi ma support ya mundu ume tio mwini tu uke okay, ya no mwini ya lao kuina kuhu TV ne no mwini langu maini ya kuhu kienze ne na siya pika shikulisi ya hao mendi hivo kawuka etika siyo mewe the mezi ma support ya Nzamba na mbikio tipo ni support yo na mbikio tipo ni wini wako lakini yo wini pia kwa sala mashambiki na hundi za kuina na andisonga na hundi nana inawa mashambiki maka ni appreciate na kuhithu kiesi ya mbathisi yakwa na kufiyo mbathisi yakwa na kuzonga mbathisi yakwa kumashambiki mako mbeye nimeandete na ndike budhia kuwana mwa imesi utuwe kidogo ila meza kuwana nesa kuwa overreact mangile yawe ni omundo ila meza kuwana kidogo nesa yakata nesa kuwa overreact mangile yawe ni omundo mani na vya sinundo yote kila kumashambiki ndi na kibudhia kwa hindu labda mrona kuwana maimana kwa niye siendo mwaka sengende mundo nuna tunanga support nunye lakini pia siendo ndesa kuwa lao tio wenenge ila imuzi msupporti ya mundu ume tio mwini tu msupporti ya mundu ume na mundu ume ni kuinenia na mundu ume ni kuinenia na mundu ume ya kuikolelia ona mundi mandaje mevundisie kunenga ando ndaya no meka make yae na kwa meka songia mane ngai respect watu tamwini wao no meka ningi mengi yake ono kuyendi zote kangai kwa mashambiki ni wala nenu tio mwini amba di sili ondo mwe asili musi endele sili au lakini mwe the mwese msupporti ya mundu ume. Kwanza huwa tenzika. Kwa huu. Dimi na kia mbuki ya mbete. Tuko manewane YouTube. Tuzunga wadhi. Ni kwa atendina andetu wenge. Kila cha maana tu. Mwikolo ni usubscribe. Thini wa Rikibi TV. Till next time. Bye bye.